Ebana ni moja kati ya mchezo akibabe sana, mchezo akukatana shoka, mchezo kiwa makutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kusoka ya Tanzania bara kwa msimu wa 2022-23, ambapo hadi hivi sasa tukua tunashuhudia vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na huku vikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo leo ni kutokea kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, kati ya Geita Gold FC zidi ya Simba Sports Club. Ni moja kati ya mechi za kibabe sana ambapo hadi sasa tukua tunaendelea kuzishuhudia. Basi mjawapo ni mechi hiyo ambayo ikiwa na ushindani mkubwa sana. Hiyo tini kutokana jinsi ambavyo kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba inapata matokeo mazuri na kuweza kuvuna zile alama tatu muhimu sana. Jeni Geita Gold FC ama ni Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi itakuweza kufanikiwa kupata ushindi, tuseme kwamba dakika 90 ndio maamuzi wa mchezo. Lakini hadi sasa mechi kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana, lakini pia kiendelea kwa kasi kubwa sana. Pigi ni kupigi zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Tuseme kwamba dakika 90 ndio maamuzi wa mchezo leo. Kama ni Geita Gold FC watashinda ama watapoteza ama watasuruhu, yote itakuwa ni matokeo ya mpira wa miguu. Lakini pia kama ni Simba watashinda ama watapoteza ama watasuruhu, basi watakuwa ni matokeo ya mpira wa miguu. Endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana tuna masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni, waharini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.